Martha Koome ametaja uamuzi wa mahakama ya juu uliodumisha ushindi wa William Ruto katika uchaguzi wa Agosti 9 kuwa uliongozwa na Mwenyezi Mungu. Akizungumza katika kaunti ya Meru, jaji huyo alisema uamuzi huo ulichangiwa na uhuru wa mahakama na utawala bora. Consequence, we declare the election of the first respondent as president elect to be valid under Article 143 of the Constitution. Being respected now, not only in the region, but in the entire Africa, and even the whole world, saying they are looking upon Kenya for leadership and also for independent institutions, especially the institution of the judiciary. This is not because of my power. This is not because of my might. This is because of the faithful God that we serve.